Na nimeona kamvua kameanza kumwagika tena. Na unajua kuja kwa kukinyesha for like this is the second day, right? No, it depends where you stay. Oh, where? Yeah, so but kuja kuwa na extreme kama hizo siku zingine. It's also where you stay. Oh. Mm. Yo kumekuwa na hizo conversations za unaweza enda upatane na watu. Anasema hii imvua ni kama imeanza ku slow down. Okay, don't listen to our wadru. Conversations that you should be having with the people about this rain is how do you keep safe? Yes. How do you take safety care? Only. Yes, yes. Mambo ya hii jua inakaya mvua, hiyo wajana nayo. Hiyo ni ma stories ajaba. Literally. Yes. Yeah? So, tusikize meteorological updates. Yes, department. Unajua, there's also a very, very important update. Yes. Especially for guys from Nyeri, Murang'a, Kirinyaga, and Laikipia counties. Nyeri, Murang'a, what are you? Mulima, hiyo ni message ya Mulima. Literally. The mountain. Tuziongee mambo sana. Sasa, some very important information, especially kama you are single or ule mtu mnalanga na yeye, at this time you are not close enough to be close to each other. Yeah, because of many reasons. Mm-hmm. So there is some important information. Yeah. According to the Kenya Meteorological Department, it has warned of extremely cold nights. Extremely cold? Yes, in Nyeri, Murang'a, Kirinyaga, and Laikipia counties, with temperatures expected to drop to 8 to 10 degrees Celsius in some areas. Eh, kwani kawaida inakuwa ngapi? Wanasema, na pia watu ya kushtuka, watu ya kutaka kuona ni kama dunia inaisha, the advisory also said that the expected heavy rainfall is likely to be accompanied by strong winds, thunder, and lightning. The public is advised to avoid sheltering under trees and metallic structures to minimize exposure to lightning strikes. Are we clear? No, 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 no. Metallic structures. No, no, I don't think. I'm a container. Sasa siyakuna nyumba ina mabadi. Sasa nyumba huko. Iron. Is iron a very good conductor of... Of lightning or of heat? Yes. Mujama yu yewe. Apo Mugam boys. You had issues. No, a good conductor of what? Yeah. No, sidhani mabati ziyugo. Mabati yezi pigwa? No, no, I don't think so. But watu wameambua chini ya miti, avoid. Yeah, and metallic structures. Yeah, hizo, yani tulia tu kwanza ikianza. And I think it's very important for us to take those advice. Sahi mzee, kama ujui mambo ya kujipikia chai, watu wa kutoa lock watakuwa na issues. Sana. Juu sasa unaona kama floods, mafuriko kuna venye, there is the advice that we get. In case of floods, kama zile zenye tulisoma hapa, safety tips. Za, usipite mahali maji natoshana aje, bla bla bla, hizo vitu zote. Hii ya baridi, what are the, how do we? No, baridi ni personal, that's what the government resume. Hapana, si personal. No, it's personal. That is personal, it's for you to do your own... fire arrangements and heat in your house. Yes, ujue vile utapanga. Because inahusu mpaka mambo ya nguo na nini. So kama umekuwa ukipata pesa ununue nguo warm. Now this is the time. And I think hii hapa mlima juu uliguza, it was very important for that campaign against illicit alcohol to have happened before these floods. Oh my God. Yes. Do you see? Mzee unaona ingekuwa ngori. Kama hizo manini zingekuwa zimemalizwa, kama zingekuwa zina operate normal, watu wangekuwa wameenda wengi. Kwanza jamaa tu wamelala kwa rodi maji na yeye. Ajua liwalevi wengi ulala kwa mtaro. At some point. At some... And you have been seeing the current state of mitaros in the nation. They are all flooding. Yeah. So it's very dangerous. Kwanza kama umeblake ni noma sana.
Siwezi imagine jo umebleki alafu ati maji imemuka. So I think hiyo campaign ya pombe ni vizuri li happen. Yeah. Sasa the guys can they are sober, yeah, they are balanced, they can know mtu hata anaangalia kabla atoke mtaani anaona ni blanda. Waja tu nitulie muta. Waja ni waja ana choose tu a relax. Jusa tena unajua pia economic activities zimeanza ku increase rana hiyo mvua. Unajua sasa sasa hii ndio kunyweka pombe lazima kuwe na kitu substantial. Kwa nini? Ndio usikie zinakushika. Oju kukiwa na njevi azishikangi. Unajua kabla hiyo kampeni ya illicit na hizo ma water generation alcohol. Yes. You could get drunk easily if you had some very what we call miaga ni meager amount of money. Because transport is not hindered you. Yes. Ni pesa ni kidogo. Hata unaweza tembea. Na unapiga ka kitu karaga una chwani yako uko sa. And anytime utarudi. Yes, sai ndio feel. Ile kitu ya chwani ilikuwa inakafanya ufeel ile ngango kabla ufeel hivyo lazima ukunywe kama 500 juice au hizo zilishapigwa hizo sasa lazima upige ma 4% mingi ndio mbaga zikushike alafu pia unaangalia mode of movement juice tena marodi zingine hazipitiki alafu unajua sasa ite yenye ite ingine haifanyangi you lose network kama wengine. Unajua wengine ukipigaga au jalingi kama utafika au mama utafika. Aya, it's neither any sense ya kujali. No. Haikuagi. Receptors hizo wanga ziko jini mzee. Zimezimiwa kwa main switch. Don't care. Unakuwa sasa don't care. Sasa hii nyingine unajua inakushika lakini haikushiki. Yes. So lazima tena unaona hii jana nilinyeshewa sana juu nikienda mtaani. Saki hiyo story tena. Saki haishiki nikiwa hivyo. Hainibambi ikiwa hivyo. Tena unajua kinyeshewa tena zinashu. Zinashuka. Unafika mtaa tena umeloa. Uko maji lakini hauko maji. Exactly. Yeah, so what were make arrangements kama ni mambo ya baridi? Manyumba, si ulio uliniambia mali ulikuwa unalala kulikuwa na jiko. So joto ilikuwa ilikuwa na lala kwa kitchen. So alafu ulikuwa na ile you know kitambo these our grandparents and our parents they had a system of conserving energy. Yes, kwa sababu unajua kama mnatumia ile firewood ile kuni jiko lazima iwashwe kesho ngware. It was very tasking ikiwashwa ngware na watu sana. Lazima chai nini ndio watu waende chuo na kuna speed hapo kidogo. Yes, so there was a technology that can be used, innovation ile, yes, ile moto imepika usiku kuna design inafunikwa na ash na jivu ikishafunikwa mzee ngware ukiamka hakuna mambo tena ya kuwasha moto. Kuna ni kuweka sasa ni kuitwanisha kumbua alafu unaweka kuni zingine kama tumesonga sasa juu ya hiyo hiyo ni kwa mwaki wa kube ku because of that fire as a my bedroom which happened to be the kitchen was very warm. Na sasa what was happening during the high temperature season sanye kuna temperatures ziko juu nini usiku hapa na uja ama uko unaisikia hiyo ya uja mizi ya isikia joto ya usiku hiyo uzo majo you have a ventilation nayo si nyumba mzee hapa juu mezao katikati ya mabati na nyumba kuna space kubwa sana. Over ventilation iko by the way. Yes. Na tena mambo ya joto kubadilika. Hiyo unaamka anga usiku na siye kuna joto usijui. Nimekuja kuipata hapa town. Yo, na ma area zingine nimeenda. Lakini huko I never experienced that. Yeah. Mm. Watu wako innovate. Ujua tena pia kuna unajisii nyumba zote ziko na fireplace. Juu sidhani hiyo ilikuwa fireplace. Na mtu asitafute, unajua tena sasa hii joto inazafanya mtu, hiyo baridi inazafanya mtu afanye makosa. Ni kwa harakati ya kutafuta joto. Msinio nasema, uzi nao usitoke kwa baridi, uingie kwa joto ingine noma. Kweli. Joto yenye ni unmanageable. Fever. Hiyo ni fever. Hata si hivyo. Yaani uingie kwa moto ingine, umetoka kwa baridi. Tena after baridi imeisha tena uko kwa moto. Maybe you are somewhere in a case to decide how you'll be providing for a new a new person who has come to earth. Just like that. Just like because that. You could not deal with cold. Yes. Ama uko mahali tena you are not seeing injuries. Yeah. Yeah.
So watu wakue careful. I think let's look for innovative ways and more so natural ways. Yeah. Even hata kama hiyo ni natural, lakini other natural ways to stay warm. Like staying away from the bathroom? No. Na hiyo wajana nayo. Hiyo unajua wewe kuna wazungu unasoma vitu zao. Wanasema vitu za uongo. Kuoga iwezi kuzuia na baridi. Hiyo adiko. Unajua kuna ile kitu ya hata sisi tukiwa watu hii. Kukiwa na baridi sana, kuna ile mpaka hata mnaambia madhe mimi nitaoga nusu. Zia moja ipiga kuoga nusu. Mimi najua ile kuoga nusu nasema, you know most of the times. Ilikuwa tunaoga miguu. Sasa wajana na nusu. Wewe unaongea sana mambo ya nusu. You mean nusu tulikuwa tunapiga kutoka hapa kwa waist? Hapana, hiyo sasa huku kuchini unaosha nini? Sini miguu mzee, miguu ndio unaosha. Miguu na ni kutoka hapa mahali shoti liko imefika. Huku chini huku chini si ndio kumepata uchafu sana. Depending on what activity. Kama ulikuwa kwa jamba unaoga mwili yote. Okay? Yeah. Unaona? Kama ulikuwa chuo kulingana na venye pia unasema depending on the availability of water. Yes, and the activities you are engaging in. Yeah. That's what determine whether you will take the shower or not. Yeah. Na kuna moja ya kichwa, mikono na miguu peke yake. Hiyo nyingine ya mkono inaishia hapa kwa makwapa. The larger abdomen. I body much. Hiyo itapata maji Sunday. Unaidrit kama engine. Engine is your Oja body fuku juu peke yake. Exactly. Engine was mbaga zandi. So I saw you had sent an article saying that experts are arguing that daily showers are purely performative and have no real health benefit. Wanasema ni wase wana perform ni performative. And the experts are arguing that the daily shower lacks proven health benefits, suggesting that it's more of a socially accepted practice aimed at avoiding body odor accusations. Wanasema notable figures have openly embraced skipping daily showers. There is an environmental advocate who emphasizes that the fear of smelling drives most people to wash regularly. So it is the fear of smelling that makes people shower. Hey, but they atunge kuwa tunanuka kama ukikaa sana kama hujaoga. Ndio hapo nasema hiyo jamao. Tunasikia ukapita hivi waso unuke kuna venye watasema. Shida ni nini? Aangaliwe. Aongeleshwe. There is even people calling for intervention. Yeah. Kwani wewe pale nyumbani kwenye hiyo chamja hiyo na jamaa labda anafanyanga job kwa katao fulani. Labda ni jamaa wa kubeba mizigo. Ama ni semi cheese. Unajua kuna cheese na semi cheese. Ama jamaa wa kaosh. Semi cheese ni ule majamaa watu usema yeye ujifanya ni mwenda wazimu. Lakini si mwenda wazimu. Anaelewanga. Hadi anaelewanga vile kuna. Cheese hata ulizwa. So unasikia huyu jamaa amekaa, unasikia watu wameorganize, wamechukua mkokoteni, wamemweka, ameshikwa. Amebelegwa kaosh ama kwa rive. Ameoshwa mzima mzee. Na kuna mtu hapo ana document. Sasa hiyo kitambo hakukua na documentation. Ni mwenye anajionea. Ulikuwa unasikia huyu alioshwa. Kwanza huko ucha kulikuwa na zingine nomo unasikia ati kuna mzee amekuanga hajatai. Alafu ni bibi yake peke yake ana mzee. Hiyo story. Sasa hakuna mzee mwingine? Kwani hajai changamkia mtu mwingine? I think labda town. Unajua sasa town haina mambo ya kusema wewe ni wa wapi. Ni kutoa mambo yako kama umefanya shughuli. Sasa huko hoja unasikia adum za yeye alikuanga blackmailed na mama. Akamwambiaje? Sasa anamwambia akifanya kitu atasema. Hapana. Na sasa so it been happen unapata waza hii time fulani wale mraia wangeenda nao hiyo time hiyo session. Sikwatu walikuwa naenda wakiwa kirendi.
So mawakini sasa unapata hana wakini. Labda hiyo time alipata kazi ama kitu fulani ili happen. Lakini venye alirudi aliambia wasee yeye. Yeye alijishughulikia kwenye alikuwa. Hiyo mambo hii alimaliza. Ako na mawakini wa ya zingine. Sasa unazikia hadi siku moja wamevurugana na mama. Mama amesema. Sasa unazikia jamaa amekuja amebebwa na mkokoteni. Anaenda hivyo sasa mpaka anaoshwa hiyo akienda kupelekwa shughuli. Lakini sasa masemechize. Lakini hizo vitu za wasee kushika kitambo nilikuwa nazisikia hata kwa news. Unasikia mjamaa ati kuna mjamaa ameshikwa na amepelekwa ati changuvu. Hizo bado ziko ama naona ni kazi lishi. Sasa mtu anaweza kupeleka kotiko kidogo. Sema ma foreskin. Is my unanielewa? So za hii wezi leta hizo za ovyo. Utabambwa. Za hii ni mtu aende vile ana anadai. Vile anataka. So hawa watu wako wanasema is even a dermatologist. Anasema, dermatologist ni daktari wa ngozi. Yes. Anasema ana warn that frequent showers can strip away the skin's microbiome, essential for skin protection and overall health. Yeah. So there's a chemist who abstained from showering for 12 years, opted for spraying himself with beneficial bacteria to neutralize body odor. Addressing critics, the guy emphasizes that the importance of the skin microbiome and advises standing firm in one choice to abstain from daily showers. Anasema, ukiulizwa unasema mimi sitaoga. Hey, ungeambia mathe hivyo ni vita. Kusema utaoga. Lakini body odor kuna lazima ikue balanced, si ndio? Juu ngozi iko na harufu. Na harufu ya ngozi huenda ikibadilika depending on different things. Either umejiexpose kwa vumbi ama vitu, vumbi na mafuta zikashikana, hizo vitu tunajipakanga mingi zikaanza kuproduce. Mbona wazee huja wangu wananuka? Wasea kwa nanuka uja? Hata chuo, hata daru. Wale kidogo wenye, unajua kuna wenye, wamekojua ni, wamekujana. Ni kama, lakini mbona? Wasea kuna wase unuka bro, wasea walikuwa nanuka. Lapana, nasema hiyo ya body hiyo ya kutoshawa. Si watu wengi, lakini ndio nauliza because guys who not regularly shower on a daily. Yeah. Yes. Yeah, ungepata mtu labda alishawa juzi. Ama anarukanga siku moja. Ama labda ni you think ni ngozi tu ya mtu venye iko. Wewe unaweza try kukaa kama hujapiga waba siku kaa 4 6. Kaa na jengo ni sawa. Kaa ndalivu ni sawa. Zema kama ukubwa, kama ni mboka. Ndio sawa. Lakini nyingine uwezi. Hiyo nyingine sasa ita affect operation ya yangu ya kawaida. Vitu kama usingizi, vitu kama kuoperate normally, itakuwa ni ngumu. I think ni venye umezoea. Wewe unasema uwezi lala kama hujashawa. Wewe ni wale majamaa ati yao kitoka mboka, kama umechoka ushawe, mtu ulala vipi? mimi hawa sasa. Is it true? What is the relationship between it? It's just to sleep free. Kwani nyingine ungelala free? Hasa unajua umesweat, unashikanisha makwapa imeshikana tena na mbavu. Unafanya hivi inakuwa sticky tena, unaona? Like alafu hauko free. Ni kachumvi kana kufungua. Kuna tu mambo mingi. Unajua chuo huko high school because huko kwetu chuo ilikuwa pale kwa majani chai. Wasee walikuwa na njeve. Wanajitest. Ati unajitest? Unajitest aje? Levels of saltiness. Of pH. Jamaa anajitest kama hapa. Anajua kama, unajua utajua kama umesweat sana ama hujasweat sana. Unajitest na kujilamba? Bro. Anajicheki, unaona. Jamaa amesikia chumvi sasa. Imezidi. Ni unmanageable. I need, hata kama ni July, lazima ujimwagilia maji baridi. Hiyo chumvi sasa ndiyo. Lakini kuna watu wako comfortable nayo. Though mi usikia, I don't know if it's true, but I think it's true, partially true. Ukikaa sana ama ukizoea kukaa sana kama ujashawa, unaanza ngacho alikusikia njeve.
Adi? Unaanzanga kusikia njeve. Kama ushawi? Kama ushawangi. Kwa nini na ushawi uko na? Ushawi juliza kwa nini chizi ya wasikiangi joto? Ushawi patana na chizi ya metuwa manguwa tikuna joto? Woku wamejifunika. Gubi gubi. Awe wacha wewe. For real? Kwa so rodi. Hii ni theory gani yu nalena? Is it backed by any science? So, or is observation? It is, it must be backed by some science. So if you don't jow, so you feel cold more. The skin. Tuuliza AI. Yeah. The skin, I think you develop another layer of yenye imetengenezwa na, yenye imecompromise na hizo uchafu. So, I think, hakuna, sijui nini you happen, lakini lazima usikie njeve. That explains why do mbona machizi utembea wale machizi wa rodi unaweza patana na yeye Thika Road saa 8 jua imewaka amejifunika blanketi dread mzee ni bigi kuliko za Bob amepiga ile nini yake bana hiyo ni mind mzee inakuwa hiyo ni mind si ati ni ati asiki nje vya majoto ni mind yake vile inamuonyesha inamuonyesha mind ndio powerful. See, that's why unaweza patata sometime kuna joto. Kuna jama kwa ofisi na unapiga hudi yake na haitoi. Utasema sasa uni chizi. Ama jamaa. Labda aliambiwa asitoe. Na nyanyo yake. Ni luck. Kuna jamaa chuo. Aku anatoa sweater fulani. Then story ikakujanga ati. Juu wako Illuminati wali wanaambia ngo hiyo sweater wasitoe. Like, hiyo story yako. Sasa, unajua there is actually an advantage. Sasa unajua tunazapatia wase study sasa tena wase wakose kuoga sana. Because actually you know sweat is an aphrodisiac. Inategemea, unakula nini? Iyo ni sweat ya wazungu bro. Ama sweat ya mtu wanakula healthy. Wanazema... Wanazema waja tukuzomea zema study shows smelling adrostadionine raises levels of the stress hormone cortisol making a person more attentive or alert or aroused. Aroused. Yeah, whatever. Wanazema androsteno found in fresh or wame nini? Wame found define, in, because it's not just any sweat. Yeah. Zema androsteno found in fresh male sweat. Hondi yo mana gym mzee ukituanga sweat maa sasa. Dingi ni mambo mzuri. Is attractive to women. Nona. So hiyo ni mambo mzee inasema hivu. Hiyo ni fresh. It has to be fresh. Not. Sio sweat imeganda. Ni fresh. Ni fresh. Hapo wame, yes, they have redefined it. So, tuko sawa. Jitela, kuna kasweti kengine jo ukikasikia kanaingia kwa mapua mpaka ndani kabisa. Sasa hiyo, hiyo nayo kidogo mambo ya arousing. Hiyo melala. Kwa hiyo hiko. Hizo, hiyo sweat inasemekana ni ile. Ni sweat mala. Sweat mala. Hiyo sweat inasemekana ni ile unaonanga kwa masop ule Alejandro ame ako kwa farasi amepiga vest yake ako kwa farm unajua anatoa sweat hiyo ora demazia kurudia manguo na kukaa uogi hiyo itawavuta hiyo watoto watatoroka hiyo haiwezi hiyo. So, watu waoge. Please, please. I think it's very important. Yeah. But also don't kill yourself. Yeah. With the cold, eh? Yeah, ukitaka kujaribu kuoga sana. Piga hata maji moto. But stay clean. Moto. Wale watu wenye... Usafi ni muhimu sana. Sana. Watu wenye wanaweza huko Nyeri niliona kuna tumiangu wa zile hot water bottles wakilala. When the bed is very cold. Oh, ile area. Inalingana ni area gani mzee unaingia kidogo. Hizo wote. Kunywa maji moto. Kunywa chai. Vitu mingi. Kuwa na mtu pia. Mtu pia mwenye ni verified. Itakuwa poa. Tena. I think the advisory is very strong. Tena usichomekee kwa baridi. Kabisa. You know that team that we are discussing yesterday, and we decided that we are not going to mention their name.
Yesterday, I don't know what. You still don't want to mention. How can you mention even such people? Yeah. Yesterday, they did whatever they did. They lost four. Yani. No, I don't know. There seems to be some intervention. Apo sasa, sijui ni maombi. Especially for their fans here. Yeah. You know, they... I think Arsenal, Manchester City and is it Liverpool combined have lost 14 matches. Yeah. Together. Yes. But the team that we are not naming on its own... It has lost how many? 13 matches. Alone? On its own. With three... It has lost a number of matches close to three teams combined. Yes, yes. And they have actually made history for their own. They have never done that before. Wow. Yeah, so... I think you guys are switching roles. Huh? With no. That team. Ours is... not winning the trophy. We have always, most of the times, finished either top four, top three. Not losing 13 matches. Or losing the style this team is losing. Actually, in terms of record, yeah. The team that has played the whole Premier League yeah. without losing any single match. It is you guys. Yeah. So, you know, you cannot compare. Like with a team that has lost most matches. On its own. On its own. Yeah. More than three teams combined. Yes. They actually kept, yani, they have made and they will keep their own history. Nikama hata mafano nyo washa zoea. Wamesha anza kuzoea. Yeah. There's a guy here in the studio. Yeah. We can see him. Resilience. His passion for football has diminished. But these things happen. Usimcheke ndugu yako akiwa chini. Labda kesho ni wewe utakuwa chini. One thing I know about Arsenal, we cannot be like that. We cannot lose 13 matches. Let me just start from there. We can do any other things. We can fail to win the trophy, but we cannot lose 13 matches. Hapo mkiluzi 13 mnabaki na mbao. Yes, but we have even sent private messages to Arteta himself. What are you telling him to do? You know, a leader has to receive advisory. Yeah. And one of the key things that we've told him is that this might be a strategy. Yeah. These guys from that team are very, very malicious. So it might be a strategy to do what? They can lose this game so that they soften our players' ambitions, dreams and everything. Oh. So that they mask themselves. It is like trying to pretend like they don't want to attack. It's a distraction. Yes, it's a distraction. They want to show like, oh, we are weaklings and everything. Yes. So that now they can have their gratification on Sunday. When they make us not win the Premier League. Yeah, yes, so they are just evil people and malicious, eh? Yeah. Yeah. I don't trust that loss for yesterday. That is a possibility. I don't trust it. It's a mind game. You know, like, and you know our team has very young guys, eh? Yeah. So they are even probably laughing, saying, those guys. We thought we will be playing against But if the team is like that, I think on Sunday is a very good team time for us to revenge the 8-something goals. It was 8-2. It's a good chance to give every player an opportunity to score. Yeah. From including the goalkeeper. Yeah. So we are looking forward. We are looking forward. But we are vigilant. I am praying that we are that very, very vigilant. I'm praying that other team stops you guys, because the kind of celebration. Personally, you know where I will be on Sunday. I'll be receiving the news. Yes. From somewhere. So we will have fun if you guys get stopped. Personally, I will be very happy if Arsenal is stopped. I think it's important. It's important that on Sunday everyone watches the game from with different friends, yes, different people. Then we can reconnect on Monday. Yeah.
on a bar talk to discuss issues to concerning football. We treat it like a New Year Eve. You're crossing the year with your people. you know the problem with New Year's, it keeps changing as you go on in life. Because now you can become you can become your own ideas and things that you've done can make you not celebrate the New Year's the way you'd like to celebrate it, given a chance. And I wish and I pray that everyone liberates themselves. From what? To a point where you can celebrate whatever holiday that is there to celebrate, how you want to celebrate it. The problem is, it is assumed that now you have decided not to jump the year with this person. Yeah. And you have chosen this other group or this other person. Then people will start getting mad at you. Yes. Because if you can't choose them, choose me to jump the year with. Who else? Yes. Can you? So I think, for me, like you're saying, that independence is very important, but I don't think we are just discussing things that cannot happen. They can't happen. Why? When, for example, you are financially able and you have the muscle to pull everyone that you want to be in your midst during the new year. Mr. Clifford, wisdom is knowing how to manage your peace of mind. That is what is called wisdom. Yeah, is knowing how to manage your peace of mind. So that's when you can say someone is wise. Yes. It's wisdom when you choose not to. You see, I will enjoy for a couple of hours. Yes. But then this will disturb my peace probably for a couple of days or couple of months. Yeah, true. Or create a lot of animosity. So sometimes you choose and say, between it's people. Just this day. Yeah. So let me sacrifice this day. Let it be as important as people think it is. So that there can be peace. Even if it is not for you. Yes, it's not for you. That's what wisdom is. Yes, wisdom is when you do some things not because of you. Not because they benefit or you. Or because you like them. You like doing those things. Yeah. Yeah, so those are things that comes with responsibilities and and time. As the time goes by, you find yourself doing those things. Yeah. True. So, and also in terms of football technology, a referee will be wearing a head camera in a Premier League match. Whoa. Yes, so actually it was... Like the one that is used by Ndu the guys. Actually, it was yesterday's match. Yes, yesterday's match was the first match where the piloting for that technology. I think the technology affected those guys. Oh, the referee was intentional. Yeah, because probably that's why they... You know, they were running, then they see the referee has a camera. The guy gets excited. He wants to do some funny moves. He ends up losing the ball. He wants to be captured with the referee camera doing his footwork. The boys were excited to see the referee with a camera. They are saying that the use of this camera is a part of a program to be shown later in the year that aims to offer further insight and education into the demands of officiating in English football's top flight. By the way, for once, our majama watati. Why? Because they are used to getting free penalties. Oh, that team, Oh, you have also seen... Sometimes they have benefited from... There was a time... from referees. You know, when we suffered most... in their hands. What is the name of that referee? They used to have this referee who was being paid with kickbacks. Anytime we'd lose a game... His name starts with a H. I don't remember his name. What's the name of the referee? No, it's not a H. It's a B. Is it Hellball Web?
Yeah, he was called Web, some Web guy. Yeah, Howard Web. Yes, yes. Yeah, I remember him. I would see his kipara and I know. Ikisha inunajua kuisha. Mambo imekuisha. Pale. Kapo. Huyo jamaa amepea au majamaa pe na mob. Majezi, unajua majezi zimepunguka sana. Kitamu sijui kama ulikuwa unaona mapicha mingi pale Instagram. Ziko na hiyo team viewer logo. Mingi sana. Ziko kidogo sana, ziko kidogo sana. Ala mabebs wakienda sasa hii jezi ya hiyo team, team viewer. Mtoto akikuja kulingana na vile umepanga mambo, ukimpatia anajua vile kutaenda. Ni 4-0. So anajua atatreatiwa kama hiyo team. She'll be mambo itakuwa vile inavaa kuwa. Ine kwa nunge. Yes, tunawawishi vizuri. Yeah, lazima, me personally, you know why I'm dealing with them? Because I have to deal with them until Thursday. Yeah. Because on Sunday, whatever happens, yes, we might not be speaking for a couple of months. So I need to have done. Yeah, but you can be assured of that. No, if those that guys, one I am assured of. Yeah, if those guys win on Sunday. That one is not even, I know. I don't think they, I think we will have to ask the securities to be deployed. Wani, to maintain law and order. Yeah. Yuile mambo. It would be very important. Yeah. No, I know, they can speak whatever they want. Wanaweza funga barabara was celebrate. Yes. So that is some good technology. Will we ever maybe see ourselves closer to that? But these guys, bana, with the inventions, football technology, first VR ikamuja. Wewe unaonanga mambo VR inafanya. Kuna akina Gattuso angejezanga time ya VR. Kwa nini? Hao watu walikuwa naokota maplayer. Unaona player wenyu ameokotwa na hakuna kitu inafanyika. The VR has really imesaidia sana hizo vitu. Though imefanya pia game ibo kidogo juu. Watu wako. But also it has made football to be more smart. Fair and very fair. Smart. Kama sasa kama kijana wetu Saka every time maza. Unaona venye anapigangwa. Everyone wants to knock him down. So I think hiyo tunasupport hiyo mambo ya kamera sana. Ndio referee asiingizwe. Yes, Arma security anaogopa. Anaweza check hivyo umeona nini? Yes, I've watched a couple of matches. Past I think last week na hiyo wiki nyingine. Na nikaona mali red card ingefaa kutoka lakini haikutoka. You refer labda haja check fit. But wewe kirudiwa kwa screen ma unaona? Yenye huyo jamaa ameokota huyo mtu. Huyo jamaa anakuja uze. Amemgonga ama hajamgonga? Tuangalie venye amekuuliza useme hapana. Zile za huko unajua za mtaani zilikuwa nimeona jamaa wenyu venye ana react. Agigongwa. Unaona unaona kama ako poa. Lakini referee hizi pigwa. Kuna mtu anaweza mtishia? Hapana. Huku sahi ilisha kitambo ilikuwa. kuna game kijezesha. Lazima utafute draw. Liwe liwalo. Kulingana na iko area gani, but I think that culture ended kitambo. Juzi tena niliona kulikuwa na game hapa ni Nyayo ama ni wapi, niliona tena watu wakitoanisha mavitu. Kashangaza tena sasa hizo ni gani? Hizo ni za. Sasa umeenda stadium tena unaanza kutoanisha mavitu. Unaharibu. Na sisi tunatengeneza. Na zinatengenezwa juu. Hiyo ni hapo kidogo ndio hooliganism. Hiyo kidogo inatupunguzianga sana. It is barbaric. Yes, yes. But I think with time we will get there. Yeah. We just need to be hopeful. Yeah. And your football pia tena and your level. Landlord wenyu wanga mewandikia tarehe ngapi uliparenti this ama a deal na wewe afuate ile agreement kulingana na venye mliandikiana. Mzee tarehe 5. Kuna siku nilimwambia nilichelewa kidogo nikajaribu ni kama na justify. Niliingia kwa hiyo nyumba tarehe 8. So unavaa kulibanga by the eighth. We ikagua ni ngori. Fifth is the day. Fifth is the day. Yeah, kwa nini? Na unaweza pitisha kidogo kulingana na ile relationship uko nayo na management. Actually anakuambia tarehe 6 watu wengine maji inakuaga imekatwa. Ukifika tarehe 8 unaweza zimiwa stima.
Kwa hivyo wewe ukifika tarehe 8, 9, 10 ati ujalipa, wewe jua nyini mabesti sana. Huko kwa anakuambia, anakuambia receipt zinaendanga tarehe 15. Kwa hivyo make sure yako haijawachwa. Nakupatia insight. So you know, I think KRA demands 1.5% from landlord's gross rental income every 9th of the month starting May 9th, 2024. Wait. May 9th si ni kesho? Ni kesho? Hapana, leo ni 7th. So unajua sasa ndio nimekuambia Thursday. Ujue sasa ukiwa unachelewa rent this, landlord anakuambia KRA pia wango janki. Ay. Now there's a good na naona hapa KRA wamewapatia actually how many days? 4 days. No, 3. 3 days za kama kuna mtu anachelewa wango kulipa. Ndio landlord aseme ati yo kuna watu hawajalipa. Si yake ni 5th. Make sure by 9th. Umeokota rent ya kila mtu. So hata mtu akichelewa by 8th akuwa amelipa, ndio by 9th tuchukue yetu ikiwa full. Lakini unajua rent si ati ni mzee huko amekata kulipa. Unajua hiyo kitu ya kukosa hujalipa inaikanga mtu tension sana. The day you will walk away from tension because of rent. Some freedom inakuwa imeingia kwa maisha yako kidogo. Ulianza kulipa rent lini wewe? 2010. We? Mm. 2010. Bale mahali inaitwa Murarandia. Oh, Murarandia uko Muranga? Yes. I was a bank teller. Mhm. Ilikuwa how much? 800. Eh? With service charge. Nyumba kwa nini ilikuwa inatosha naje? So nane kwani ulikuwa unalala kwa boma ya mzee akakwambia wewe tulianga hapa unatufinyia Kenya unataka. No, by the way, rent yangu ilikuwa so nane mzee ka single pale Murarandia kwa shopping kwa center. Kwa nini kwa plot ya Captain mwenye alikuwa anaitwa Captain was one of the ujua sea of that area. Yeah. Na malandro ndo wakua na majina Captain, Chopper. Za landlords. So ilikuwa sonane. Lakini hakuna time usha ichelewa. Iyo ujaizi chelewa. Sasa unajua hiyo vizuri unawaka kwa bank. Alafu sasa unajua hiyo bank by 25th tumelipwa. Iyo ni mapema sana tena. Bank wako na formula. Lazima upende kazi yako. Yunayo if you don't have good management skills. Yeah. By 10th hauna kitu. 10th ama first. Yeah. 25th. Lakini sasa unaona salo yangu ilikuwa dongapi? Kadhate ilikuwa kadhate 5 kabigwa taxi kalikuwa nakuja 28 something. So 28 kilipa sonane na baki na yo 27,200. That's how rent should be in any case. Owa. So hiyo mazi wengine ni ya operation. Si ulikuwa unaharibu. Saturday jioni ilikuwa inanipata Nairobi. Mwanyo oh, kwa upigi sherehe huko? Kupigana na civilization was very important. So, yes. Hiyo place ingine, from 800 single to 6500 now single in Nairobi. 6500 hiyo ilikuwa. Basi hiyo lazima ilikuwa town ya juu. Ilikuwa huku karibu na CBD. Ni karibu na CBD. Ni Parkwood. You can walk to CBD. Yes. And come back to CBD. That's why a single ni 65. Hiyo ni bei ya one bedroom mzee pale wataalam. So ilikuwa 65. Kachapa hapo nini? Hapo uliingia kwa relationship yoyote na kiatika? Pale sindi pale ninakwambia anga tulimpigia anga kifuli mbili. Yake ingetoshea. Ilikuwa lazima na usiku tukilala. Ilikuwa tarehe ngapi mwisho? Kulipa. Hiyo tu ma 5th na sometimes usiku tukilala kuna boy wetu tunamuita alikuwa anaishi area. Anatutembelea jioni anaacha tena ametufungia. Oh, anawafungia mkiwa ndani. Yeye huyo Morio tena anaweza kuja seti kifuli.
Na angeka ile ya mfereji juu ile ya kufunga tank. Kale kadogo. Agaezi ingia pale kwa space mzetu mekava. Kama unaeka kifuli ingine labda weke kwa kifuli zetu. Kifuli mbili zinatoshia kwa hiyo shimo? Tumepiga mzee. So, yeah, we lazima tungedini. Lakini tulisumbua na kidogo cat and mouse. After hivyo we were very good friends. Mi sidhani kuna landlord sijai sumbuana na ye. What? In one way or another. Wote tume wote tumepelekana hivi hivi. Kuna mmoja alikuwa mzuri. Ningepata maziwa na muwekea kama ya 3 months. Pia mimi nikichelewa 3 months hiyo ni hiyo sonane. Abana sio sonane. Hiyo sonane ni unaweza. Jamani ngelipa 1 year. Unalipa 9600. Unaishi tu. No, I'm serious. But relationship ni poa. Ukishajua watu, but though watu complain sana story ya nini? My agent nasikia ndio tafash. Asungu hata ushakumbuka kuna news fulani ilikuwa ya agent fulani jua alikuwa amefungia watu hiyo kwa keja hapa paipu. Kama mzazi wao hajalipa rent. Na sasa unaye ana unajua agents lazima pia kuna humanitarian. Lakini I don't think that's the hiring procedure. When a landlord is hiring an agent, they look for the toughest. The toughest is not now ufungia watu wa mtu kwa geja. Sasa hiyo nayo ni blanda. So my agent ndio wana deal sana na watu pia. Siku hizi shida ya watu wengi ni kudanganya. If you know you don't have money, you need to discover a very good way of buying time. Yeah. Kama ni land unajua, lakini sasa usimwambie ati kesho nitaweka na unajua wewe kesho hauna, hakuna operation. Yes. Usaa tena na yeye caretaker anakuaga na yeye amepigwa target. Naambiwa hii kazi utaondoka, tulete mtu ambaye anajua ako serious na kazi. Yes. Naambiwa kulipwa yako kama nyumba, kama plot iko na nyumba chwani. Kama nyumba 45 hazijalipo. Kama nyumba 48. Yeye mshande yake ingi. So atakuwa na ngori inatoka. Hapo. Hiyo kwa hii pesa wewe wakilipa atakuwa na ngori sana na wewe. Kama wewe ndio unafanya zilipo. Sana sana. Na pia tena agent ujiona lipo na commission. Kweli kweli. Akisha collect. Yes, so hizo mangori zote hata kupiga ma operation na nini ni wewe. But you know what guys don't know, there is a rent tribunal. There is. Yes. Tena nitakuwa na haki? Yes, yes. Actually ukaiendanga kwa hiyo kitu, uwezi tolewa kwa nyumba, unapewa ngo I think is it a month, I don't know this some nini, mkisoma utaelewa. It is it on the constitution? No, don't abuse it just because where is it? Utakuwa na issues. Kuna wakati nilikuwa na areas fulani mpaka nikaanza kuiresearch niangalie mtu anafaa kufukuzwa kwa nyumba kiona areas za miezi ngapi. Ndiyo ujue how much time you have. I have. Before I go back to the village. So utapata kuna there is some law goze inakuprotect. Lakini nawe pia kuna demands lazima ulipe. Yes, yes, yes. So it has a nini yake. Ndiyo pia usichukue advantage. Ujua pia zile ni investment za watu. Kweli. Kuna mtu amekelea maziwa yake hapo, amekelea savings zake, pension. Wengine ni loan ma. Akulage pesa. Lazima alipe. Yeah. Na wengine ni si mtu mmoja, ni partners. Yes, that's why tulisema if you do your calculations lazima ukae mahali unaweza lipa rent na simu moja. Unajua ni kusema nini? Kulipa na simu moja inamaanishaje? Yani ukagua uko dry sana, unaweza piga simu na ucontrol mtu yani mtu akamdhuru ama kitu ifanyike upate hiyo maziwa. Yes, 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 yes. Usikae rent mahali uwezi piga simu ulipe. Umenielewa? Msigae ria uwezi control na simu. Halo? Nifinye. Ama upige utafute operation yenye. Hiyo maziwa inatoka haraka. Kulingana na ile shughuli unapigaga. So lazima uelewe hiyo design. Ndazo ukiwa hivyo utakuwa na pressure. Kwa hivyo usingangane sana kuishi mali unafinya rent mingi.
juu na kama unajua pia ka status muhimu, unaishi wapi, unajua ile kuulizwa na watu ndio unawaambia, unaona ukiwaambia sasa ukiwaambia wanakutambua nini nafanyika, wakikutambua nini nafanyika, what is the value benefit direct and indirect. Hakuna ni heshima tu yani. Heshima unataka kuishi juu unataka kuishi. Si juu watu watambue. Either iwe ni area ya Kibombe ama ni area gani ama ni wapi. Juu wewe uko sawa na hiyo Na hiyo area. Eh. Ni wewe unafaa kuwa sawa, si watu wakuwe sawa. Iwe ni area iko juu, iko ni wapi, iwe ni estate gani, iwe ni mtaa gani. Ni juu ya na in case of anything unaweza lipa na simu ja. Jamu. Eh. Uwezi kuama sana. Kama uwezi ni nasimu jamu tena kidogo unajiri, unajiweka kwa stress juu saa tena juu kufanyia guarantees mboka kupiga ngamboka ulipa guarantee hiyo ni mambo gani juu hata uenjoy maziwa yako unaenda hivyo unatoa juu receipt una jambaya unaangalia ile maziwa umelipa nyama yote yote imeenda kwa guarantee na una nyama eh so si ndio nasema lazima ukue rada. Yeah, hiyo mambo ya housing na nina nini ni noma ni noma sana juu unajua hata siku hizi watu ile kujenga ocha imeenda sana imepungua sana hiyo kitambo ningeona unajua zetu tuliingia keja yetu mzee kama ijaisha sasa mzae kila end month ama kila week kuna kitu kinakanafanyika naweka ceiling kidogo wiring ceiling inaanza na double room ukiingia ma bedroom zote mzee azira ceiling mdogo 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 kama ni floor kuna mahali inaanzia sitting room iko mimi lakini huko kwingine ni rafu hiyo floor ama ama bedroom ni zimiti ni floor sitting ni off road kitchen ni nje bafu nje ndio hivyo so hiyo hiyo kidogo ile kuinvest na kujenga huko imepungua watu unangoja ile time yenye utaboom rush ile keja utaekelea ucha ya kimataifa ndio pia ikiingia kwa blogs hadi kijiji waonge isemekane so and so is building a mansion in his rural home. Though pia tena hiyo jina mansion inakuwa misused sana. Kuna zingine jo zinaitwa mansion. Ki Google mansion utaona mansion ni pale kwa images. Pale kwa images. Ugo na mbaya mbaya. Nini leo kuna report niliona ya pale Isli. Isichmoja. Unaendaje Isli? Ya makeja za huko zimekuwa ni up to 12th floor. 12th floor. Umeenda Isli of late? Nakumbuka ile mall fulani yuko hapo noma sana by the way. Inaitwa nini hiyo mall? Hiyo mall fulani yuko hapo Isli hiyo. Hii mall. Ah, Biggy. Eh, hiyo Biggy. I know it. I also know it. This is the name that I'm. Is a B? Yeah, BBS. BBS. Yes, yes. Apartments zinaenda 12th floor. Yes, so zinakuanga 12th floor. So yesterday the president revealed that he's lifting the 12th floor cap on Isli and raising that to 30 floors. Yo. Akasema this is so that there is improved accommodation that will ensure that slum dwellers are accorded decent lifestyles, therefore promoting harmonious living. Lakini 30 floors pale naona ni possible. 30 floors pale Isli ni possible. Unajua pale uzuri ya pale Isli unajua kuna wawekeleaji. Hapo wenye wanyongi space. Ya keja. Hawanyongi hawako economical sana na building materials. Kama ni building ni mjengo wanaweza patia mtu wawekere mjengo ijengwe na standards zinafaa juu sasa noma ya 30 floors tena ukiingia ma area zingine I think keja itaenda ikikuwa konda huko juu
I think hiyo template ya wazee venye unajenga size ya keja inafaa kutolewa moja. Like kama ni one bedroom kuna minimum threshold ya venye unaweza fanya one bedroom ikae, including the sizes and all. Yes, including the size of the bedroom. Yeah. The sitting area and the sitting area. Kukuwe na ka minimum, bare minimum kenye kameandikishwa. True. You know jo kuna watu one bedroom ni bed sita imepigua partitioning. Imepigua partitioning mzee. Yes. Unanielewa? Ukienda makeja za huko hisi jindu unajua sitting room juu ya pilau tena lazima ni kubwa. Iwekwe pale katikati. Hmm? So, I don't know. I am looking forward on that how, but inaweza kuafiti watu pia kama badala hizo kama hiyo ghetto inaweza malizwa na kitu kama hiyo. Inaweza kuwa fiti sana. Inaweza kuwa fiti sana. Ndio watu tena waje kuishi huko karibu na reverse. Na reverse. Hmm? Na iko affordable. Jua zikiwa mingi na ziko hiyo size pia rent itaenda chini. Lakini tiplo ya 30 floors I think hiyo design isichorwe isichorewe around. Hiyo inatokea China mzee. Hiyo design. You na imagine plot ya 30 floors. Kwa nini ziko na malift maana nini na nini? Ndiyo na pia isikuwe chaotic nini kukuwe na harmony. Ureza patana na wazee. Wameja kwa stairs bro. Mwona movie mingi sana wewe. Wazee wanashuka two stairs. But zulio na kuna keja fulani niona sijui province gani China. Hapo ndani hiyo keja yenyewe kuna ishi watu kaa sijui ni 10 ama ni ngiri mbao. Ziko hizo masi hata pale state ziko zile mamasi projects na nini ziko. Naweza taka sana kuona project moja kaa hiyo. Unadai hapo tena residence. Iko na si blocks ni kekeja kimoja. Chini tu ni kama ni Nyayo estate ni venye iko pamoja. Imeenda juu. Imeenda juu. Alafu uko juu kujengwe penthouse moja safi. Ya mwenye ploti. Onange Nairobi. Anaweza ona mpaka Thika. 30 floors ni mingi. Hapana, kama ukiwa KICC jua Onange. KICC ni 32. Sasa Onange Thika. Kama unasema pale easily vision itakuwa fit. But utaona vizuri. You will be able to capture. Yes. I don't know. Sijui sasa venye itakuwa executed. Unajua kitambo tulikuwa tunasikia. Unajua nyumba hapa haziwezi jengwa more than nini? Sababu hapa next kuna air base. Kuna hapo ni kwa jeshi. So jeshi hawezi taka kuonekana. Na watu wanafanya. Jeshi hawataki kuonekana. Ni nini wanadu huko ndani? Wanaruka. Sasa you know that is one of the questions. Hata pale unajua utawala unasikianga. Uwezi jenga ploti hapa. Uwezi pita four floors. Yes. Sababu ya airport. Uwezi taka mahali unaona airport. Ati ndege inaweza. Unaweza kuwa mkiwa kijani. Mchore kago fulani. So I don't know how we will deal with ata ile Zaji challenge keja, also. Keja fulani iko pale wendani. Ukiuliza kwa nini imekaa sana, hizo ndio zilikuwa story. Ile ilikuwa opposite ya jeshi. Jeshi ndio wamesimamisha. Hayatijui kipanda juu wataona jeshi. Ojue mali mawipo zinazetiwa. I think because of technology we have improved, those are not now considerations for that. For tall buildings. Because you know we have our airbase there next to Isili. So, yes. Looking forward to that. It would be really... Personally, mina is ataka kukaa kwa kejaka hiyo. Yeah, big hiyo. Yeah, 30 floors. Unazata kukaa kwa floor gani? 17th. 17th floor. And nayo hapa lift wa ensure inafanya kazi na kukuwe na generator. Bas. Alafu generator tena ukatoka Luta na unaishi 17th floor. Upate stima haiko. Kidogo tena itabidi urudia Luta. Aluta ni karibu kuliko kuingia kejani. Sasa una imagine, zinasema nazikuwe smart na zikuwe pia green. Green ni kuensure ziko na more ziko sunlight. Na light. Tafadhali. Zikuwe tena pia zingine za hapa. Hapa utaring juu. Giza Totoro.
kama una stima nivo Elingori so zitengenezwa zikiwa green.